Ya, kwanza mimi najisikia fahari sana kwa nchi yangu. Unajua vitu kama hivi unaposhuhudia, acha kama nilivyosema kwamba acha ukurugenzi, lakini hata kushuhudia tu jambo kubwa kama hili linafanyika ndani ya nchi, linaanza katika idea unaona ujenzi unaendelea, unaona treni watu wamekaa kama hivi wametulia, kwa ni jambo ni ukomavu wa nchi, ni kwamba kama taifa inaonyesha kuna kitu fulani ndani ya taifa. Si jambo ambalo ni rahisi unaweza kuliona mahala popote. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kwa kweli ni fahari kubwa sana. Yes. Sawa sawa. Turejee sasa kwenye ukurugenzi. Yes. Picha ya leo hii asubuhi. Safari hii ya kwanza, kile ambacho kimeonekana leo pale Sifuri mpaka tunaanza safari, labda imekupa picha gani katika huko tunakoelekea? Ya kwanza kwa mwitikio unaoona, unajua tumeanza asubuhi sana na watu unaweza kaangalia wamekuja kwenye saa 11. Sasa hiyo kitu nakwambia nini? Kwamba Watanzania wengi wanapenda usafiri wa train. Labda swali ilikuwa ni aina gani ya train? Kwa hiyo kwa trendi hii nafikiri kwa watu wa TRC tujiandae kwamba kutakuwa na inflow kubwa sana ya watu kuja kwenye train. Unajua kwamba sisi tuko mjini pale, watu wanashukia pale mjini, wanaingia kwenye BRT wanasambaa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni trend ambayo nafikiri kwa mtu ambaye alikuwa bado na mashaka kwamba Watanzania wengi wameshasahau kusafiri na treni, kwa hiyo inawezekana kwa ni ngumu sana watu kuja hivi. Nafikiri imekuonyesha picha tofauti. Umeona familia na watoto nakata tiketi pale, wanaingia kwenye treni. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekishuhudia mimi mwenyewe na naweza nikasema ni kitu kizuri kwa siku hii ya kwanza. Ilitangazwa kwamba safari ni saa 12 kamili za asubuhi. Ilipofika 12 kamili hatimaye treni ikaondoka kama ambavyo ilipangwa. Yes. Kitu kizuri sana ya kwamba tunakwenda na ratiba. Lakini nini mnafanya kuhakikisha ya kwamba utamaduni huu unakuwa ni endelevu? Ya kwanza punctuality. Unajua katika treni tuna driver, tuna controller, tuna station master. Hawa ndio wanaendesha treni hapa. Kwa hiyo punctuality lazima ikiwe ni kitu namba moja. Kama tumesema treni inaondoka saa 12 treni iondoke. Kama tunasema treni kitu kinachofuatia nasimama dakika mbili iondoke. Sasa kwa mwanzo hapa najua tutasimamiana hilo. Lazima liingie kwenye vichwa vya watu. Kwanza sisi kama waendeshaji, lakini kwa Watanzania wajue kwamba tunaposema saa 12 kamili, saa 12 iondoka treni. Hata kama kulikuwa na mtu mmoja lazima iondoke treni. Na kwa kwanza sasa hivi labda inakuwa ni safari ngapi kwa maana kwa wiki? Ni kila siku. Hatuendi kwamba Jumapili, kila siku kama tutakuwa na treni. Sawa sawa. Na Jumapili nafikiri Watanzania tutaangalia Watanzania Jumapili wanasafiri, lakini naamini kwamba kuna watu tu familia wanataka kwenda Morogoro na kurudi Dar es Salaam. Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ni kati ya abiria waliosafiri na treni hii ya kwanza kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Anaeleza mikakati ya serikali kuhakikisha reli hii inaleta tija kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Lazima tufanye integration ya uchumi. Tanzania ni nchi ya pili kwa mifugo. Tuna ng'ombe sasa hivi takriban 35 milioni. Tuna mbuzi karibu milioni 26. Tuna kuku na ndege karibu milioni 90. Tuna mayai karibu 4 bilioni. Sawa sawa. Na tuna nguruwe karibu milioni 4. Nini maana yake? Yaani kuwa na mifugo yote hiyo, halafu tuna ardhi inayofaa kwa kilimo cha umwagiliaji 40 milioni eka. Lakini tumeutilize 725, 2.5%. Jana kwenye budget kama ulisikiliza, miaka 3 ya Rais Samia peke yake tumeenda tani 540, wakati kuanzia uhuru ni 725. Sasa 70% mpaka 80% ya Watanzania uchumi wao upo kwenye chakula, kwa maana kilimo na mifugo. Tunachokosa kwenye sekta hizi mbili, ili ufanye vizuri, moja, unahitaji soko; mbili, unahitaji mtaji, sawa sawa; tatu, unahitaji utaalamu na capital.
reli hii ikija, hawa wenzetu TRC wanaposimamia kitu kama hiki ni neema kwa Watanzania. Kwa sababu gani? Inakusaidia kujenga centers za ufugaji na kulima zaidi mahindi na mazao mengine, ili ikusaidie kwenye mifugo. Na ukishadhalisha wale ng'ombe, kwa sababu tayari bandari umeshaiboresha, unasafirisha kwenye reli aidha wanyama hai, japo watu wengine wana criticize, lakini unaweza kuwa na viwanda vya kutengeneza nyama sasa, vya kusindika nyama. Mzigo ukitoka kama ulivyo Tabora au kule kwangu Mufindi au mahali pengine, unauchukua unaingiza kwenye meli, unaondoka automatically. Tanzania hapa wananufaika. Mbolea ikitoka moja kwa moja inakuja hapo, mnalidai kama upande wa mfano wenzetu wa Dubai huwa wanatengeneza magari, si wana assemble. Hizo ni fursa. Kwa hiyo Tanzania ina nafasi kubwa ndani ya miaka michache kupitia SGR pamoja na bandari na vitu vingine kwenda kuwa kituo kikubwa cha biashara.